mapishi ya donuts. Natumia maji kikombe kimoja na nusu, unga, sukari vijiko vitano, mayai mawili, siagi pamoja na mafuta ya kupikia. Taweka maji robo kikombe kwenye kibakuli, taweka na hamira pakti nzima, alafu tutachanganya na sukari, tutakoroga. Haya maji ni ya vuguvugu. Alafu baada ya kukoroga tutapiga mayai yetu pembeni kwenye kikombe, tunaweka tayari. Alafu kisha kwenye bakuli nimeweka, nitumia kikombe hiki kupima unga, unaweza kutumia kikombe kingine chochote. Tutumia unga vikombe vitano, tutaweka kwenye sufuria. Baada ya hapo tutachukua siagi vijiko viwili vikubwa vya chakula, tutaweka. Alafu baada ya kuweka siagi tutaichanganya pamoja na unga, kama tutakuwa tunaifinya hivi, tutaifinya kama hivyo kabla ya kitu kingine chochote. Baada hapo tutaweka sukari, maliza tachanganya pia. Alafu baada ya kuweka sukari tamimina hamira, hakikisha imeumuka, imepanda juu. Kama haijaumuka usiweke. Alafu tutaweka mayai ambayo ilikuwa tumeshayapiga pembeni. Tutaanza kukanda unga. Nimetumia ni ule wa PPF. Kwa hiyo kabla hujaweka maji mengi kwenye unga, kisha unajua unga wako kama unakunywa sana maji au unakunywa maji kidogo. Huu unawahi sana kulainika. Kwa hiyo utachanganya. Utaendelea kuweka maji kidogo kidogo. Utaweka maji kidogo kidogo, utakanda vizuri. Hakisha unga wako umekandika vizuri na haushiki kwenye mikono. Yani hata kama unakuwa unashika, lakini sio sana kwenye mikono, unaacha mikono yako misafi. Baada hapo utaweka uumuke kwa muda wa dakika 45. Na dakika 45 utatoa hewa kwenye unga wako. Utausukuma tena kidogo. Alafu utaanza kukata madonge na kuyasukuma. Ukiyasukuma kisha hayawi manene sana wala madogo sana, yawe tu size ya kati. Baada ya kusukuma madonge yako, utachukua glasi au kama una kile kikatio cha donuts ni vizuri zaidi. Kwa kama hauna, unaweza kuchukua glasi au kikombe ukakata kama hivi maduara yale ya donuts. Kwa utasukuma kama chapati, alafu utakata. Baada ya hapo utachukua kifuniko ili kuweza, kifuniko cha chupa ya maji ya kunywa chochote kile, utakata katikati ili sasa kuweza kupata umbo la donuts kama hivi. Kwa kisha kabla hujasukuma unga wako chini, unaweka unga ili madonge yako yasinate. Ukishakata madonge donuts zako, shape zako za donuts, utaziweka tena pembeni kwa muda wa dakika 20 mpaka 25 ili yaweze kuumuka tena. Lazima yaumuke mara mbili kabla hujaweka kwenye mafuta kuanza kupika. Kwa baada ya dakika 25 atakuwa umeumuka vizuri kama hivi. Na baada ya hapo sasa utaweka mafuta jikoni, akisha pata moto kiasi, akisha na uweki moto mkubwa. Weka moto wa wastani. Ikishapata moto mafuta, utaanza kuweka donuts zako. Na ukishaweka donuts, ukishamaliza kuweka ile ya mwisho, anza kugeuza ile ya kwanza, zile za kwanza ambazo umeziweka. Lengo hapa ni kufanya donuts ziwe na rangi ya kahawia kama hivi, unaona? Kwa utakuwa unazigeuza donuts kila baada ya dakika moja na nusu au dakika moja. Hazitachelewa sana kuiva. Kwa baada ya kushazitoa donuts zako, zitakuwa zina muundo huu ndani na ziko tayari kuliwa sasa.